Tuning in, make sure you follow us on all our social media platform. This is Wakemoto Body and Gymnast Orga Session. And today I introduce to you the Life Hack Master in Body Motion. All the ladies when you want to be going to do the Western. Ready. One. Turn left. One. Wanaume, wakisema hujaunga, lakini uko na inner muscles. Nipe. Furisha. Toa mbavu. Tuonyesha. Mamoka. Twende. Turn. When you see your crush in public, you are going to be eye focus. 5, 6, 7, go. That's why. Smile, Kuba. To all the light skinned men, and ladies, if you want to confirm if your lip balm is on point, you are going to do the mouth pose. Okay. Macho, nipe macho, hapo nyumbani, in your car, light skin niggas, msisahau, mwanaume ako na tatu kwa shingo, yeah, na matatu, wako na 50 bob, na gari ni 60, hivi ndio unaangalia makanga. Wakati bado atakupatia, atalipa rent, atalipa token na kupepe za saloon. This is how you sleep. Anaangalia huko, unaangalia huko. Twende, clean. Na unafanya? Make sure without him, you are not makosa. This is special. Click. Mwah. Click back at what you're doing. Babao ni maskini. To all the ladies wakikwambia ujabeba na unawapata na mbogi unapita in public, you're going to do the Western. Waonyeshe. Wewe wanjibi lakini. Wanjibi lakini. Wewe hapo nyumbani. Inyoka. Mabeti yako fende. Turn left. Turn left. Akikutumia fare na ukule alafu anakupigia. This is how you do. Angalia simu. Na madharau. Madharau. Chana nuka. Energy Radio.